kubatikana ni mbure nyingi yegendete gutwa cinse mo a imeyense ya Kenya na boyo ko anene mono kuruwa sorongo rwa gusini ko bono mo county commissioner Kisi Joseph Kibet anyara ko bagakora abamenyi be bunge abo machoge borabo aso gusimeka emete gwetania elbweyemo asebo igane kirebuna e county ya Kisi nigere no morembe Niko akole baraza enene na bomenye bechi egose chiro ya Kyango asobwe go mwimse bechi nsemeche nyarako bakago ikirana iliyo kubeka imerobe yogo chekwegendelia ase chinsemicho Dominic Onderi Nyabuto no musekito wa mangana maya ko rwase chinsemicho Umo County Commissioner Okisi Joseph Kibet Amo onaba nene bebyombe ao byeserekali niko rero bara abamenye be ward ya bochi iliya bombaba amone abo kimonge imeye bunge ya machoge barabu Ase ogosimeka emete elibu eyemo. Boigo, nigo aine kia omore mbekoba ase county ya Kisi. Na wakua idara mbali mbali katika harakati ya kupanda miti. Tumekuja kulonje mambo ya tree growing. Vile munajua msimu hii sasa ni mzimu wa kupanda miti. So tumeanzia kule Kiango primary. Tukakuja tukapanda ingine Mosenzema. Na tumemalizia hapa Ienga. Ile idadi ya miti tunatarajia kupanda leo ni 1000 na kesho tunatarajia tupande zingine pia sababu tutaongozwa na waziri wetu wa information Honorable Eliud Owalo kule Kanunda kule Kitutu Central lakini kwa mambo ya usalama nataka niwahakikishie wakazi wa Kisii hatuna shida ya usalama maafisa wetu wa usalama wanashika doria kila kona mahali tunapata shida wanachukua atua ipasavyo. Maiga ya yeni go ara ebarasa ya korekana ase chiro ya Kyango. Na rego saba omorembo uriura omorembo monene obuya bolibora bugagendereire koba njego na rego saba ngonde bwensi taba isego eta na indegati gusato kegati yaito yoromobe kona rego saba bana inji baito onde bwensi bararoro yoromobe bateba mapema erinda abantu baito banyoro morembe omo MCB ward ya Bombaba Beatrice Makwai Nigo aine kiabuna echire ya Kyango nigera igoru omotinyo gatano. Asebo igo asabomo county commissioner commenta chisa location ase orogongoro iga. Niyo chamei uko iguratule esoko ete isoko tunafungua isoko kwa jina la Yesu. Sabu kama muliona tuki akini naonesea hapa alikuwa ananiambia nilifanya vizuri. Kwa paja hii ya poo ya kuja, niliweka pesa ya kupaka rangi na kutengeneza kila kitu ambacho kimearidhika hapa. Niliweka 806,000. By the way, tuliachwa nyuma kabisa. Kwa hii, wali yangu vile kukupwa hivi, kutoka hapa, mwisho, mpaka pale Mogonga, tumekuwa na locations mbili peke yake. Kuna wakati tulitoa proposals za locations na sublocations kwa wodi zingine sikatoka kwa wodi yetu asikutoka atujui ni kwa nini utafuatilia Noko gena goito ngabono nigo abonchire bechire Kyango barachiko bakure chirega irinyaruka bako konya gusikyo bogima bwa bakuru tuko cha serinde Kuripotera eta TV kuroga se chire ya Kyango Yego toka asopo katika tibwe ward ya Bokimonge amone ward ya Bombaba mebunge ya machoge barabu eletaria ne Dominic Onderi Nyabuto